na nawauliza viongozi, naona bado kuna viongozi wengine bado wanangangana na mambo ya vyeo. Bado huyu anatafuta hii, mwingine anatafuta ile. Mimi nataka niwaambie MCAs wa Kericho, wacheni upuzi. Hiyo mchezo mnaendelea, sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mkipigana. Shame on you. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, nimeenda juzi na jana, nimeenda sehemu ya Nyanza, kwa sababu mimi nataka ieleweke Kenya ya kwamba wananchi wa Kenya kupitia demokrasia walienda kwa kura, wakapiga kura na wakatupatia kazi. Sisi tukapatiwa kazi ya kuendesha serikali, wale ndugu zetu wengine wakapatiwa kazi ya kuendesha upinzani, na hiyo kazi yote ni ili mwananchi wa Kenya aweze kupata huduma, aweze kushughulikiwa na mambo yake. Na nitangaze ya kwamba hakuna mwananchi wa upinzani